kanyumba kangu kama pepa pepa kalibomolewa na masitikanso na sasa mimi sina pa kulala mimi narara chini ya marori polisi nao wanita mwizi raia nayo inanita choko niende wapi ama niende wapi wasi wazi na tunakaribisha madhe hii kazi anafanya aendelee kabisa baka mashinani mimi nimetoka Bagureti nasimamiaga vijana niko na vijana wangu wa Bagureti wako hapa kuna vijana wangu wa Ngwaro so mimi kwanza nishukuru sana kwa ile kazi unafanya sababu mimi ukiniona Pastor Pusha anaweza kukuambia nikiwa chokoraa pale Nairobi. Hapa Nairobi, nimekuwa chokoraa Nairobi. Tumetoka mbali. Unacheki? Sasa mimi naomba madhe, sababu hii show inaanza tarehe 25. Hawa vijana utupatie kazi tufagie show. Tunaomba hiyo kazi mimi na tuweze kung'arisha show, tuweze kupata kazi.